hapa Dongokundu tutahitaji vijana karibu 20,000 wa kufanya kazi. Na Kenya tumesema kazi ni nini? Si tumesema kazi ni kazi? Ama nyinyi walikoni ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari? Ile kazi itapatikana, muko tayari? Muko tayari? Hebu nione vijana walikoni wako area. Muko tayari? Mnasema tuendelee hiyo safari pamoja? Tupange pamoja. So mimi nitarudi hapa kuanzisha mpango wa Dongokundu. Nitakuja hapa tufanye kazi pamoja na nyinyi.